One, two, four. Wherever we grew in this neighborhood, you either become a boxer or you just hustle in the street. Kenya was a powerhouse not only in Africa, but in the world. Mimi niko nalala kuna hizi zuu anga huko mbogi. This is a trains. Niko nalala huko mimi nakuja napiga tizi yangu hapa. Niki imagine tu siku moja nitakuwa na life poa. Kuna watu hao mali sisi tunaona ni mali ya mchezo au wanaona ni mali ya biashara. Vision yangu najua je hii mkono wangu itakuja nipeleka mba.